nimeshindwa kukulinda mdogo wangu. Naomba unisamehe katika hilo kaka yako. Nimeshindwa kukulinda mdogo wangu. Nitaacha tabia mbaya ambayo mimi nilikuwa naifanya hapa duniani. Acha mdogo wangu, na hii yote ni kwa sababu yako. Nimezaliwa kuwa mpya. Mimi je, mdogo wangu, naomba nisikilize. Mimi je, nimezaliwa kuwa mpya. Mimi naanza kusali mdogo wangu, naanza kusali. Sheria mdogo wangu yuko ni mdogo wangu. Mdogo wangu kwa jeli itaji msaada wangu, lakini nimeshindwa kumlinda mdogo wangu. Nimeshindwa kumlinda mdogo wangu, amekufa. Mdogo wangu, acha nimwage mdogo wangu. Ndugu zangu, kiukweli mimi niwashukuru sana kwa kila kitu ambacho mmenifanyia. Mmekuwa na mimi kwenye kipindi kigumu. Kiukweli niwe mwazi tu, niwaambie kwamba nyinyi ni familia yangu. Unajua rafiki wa kweli ni yule ambaye mnapambana naye na mnafanya kila kitu kwenye shida na raha. Ilipaswa tufanye vile kwa sababu sisi ni familia. Sahi. Tuko pamoja je? Lakini itakiwa ni taarifu mapema kabla mambo yajawa hivi. Ah, ni kweli, lakini siku zote Mungu anavyokupa mtihani, basi anakufungulia na yale mambo yote ambayo ulishindwa kuyaona hapo mwanzo. Sahi, ndio maana nahitaji kuanzia sasa ushirikiano wako ili tuweze kurudisha kile kilichopotea. Ah, sidhani kama inaweza ikawa ni rahisi hivyo. Kwa sababu mjomba wangu ameshamaliza kila kitu. Na inaonyesha wazi kabisa kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikatumika kama ushahidi na sisi tukaibuka kuwa washindi. Cha kuzingatia ni kwamba mimi nilikuwa mwashia babako kabla hajafariki. Sio, unanielewa? Kwa nina vidhibitisho vyote kuhusu babako. Hakuna shida yoyote katika hilo. Sasa kama ndio hivyo, ulikuwa wapi toka mwanzo? Paka sisi tuanza kuingia kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu, tunafanya vitu vya ovyo. Wewe upo tu. Mwanasheria, nadhani ungekuja mwanzo, nadhani hata mdogo wangu pia uzakia asingefariki. Ni kweli unachokisema, lakini kumbuka hujawahi kunishirikisha hapo mwanzo. Na bila wewe kufungua kesi ya madai mimi singejua chochote. Si unanielewa? Ndio maana nataka kuanzia sasa unipe ushirikiano wa kutosha niweze kukusaidia. Okay. Sawa. Mimi nimekubali kushirikiana na wewe kwa chochote kile. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kwamba nimebadilika. Mimi je, nimekuwa mpya. Yes, nimekuwa mpya. Hata mimi pia naungana na wewe. Tusahau kila kitu ambacho tumekifanya na tubadilike. Tuwe wapya. Yale yote ambayo tumeyafanya huko nyuma, tuyaache yapite. Tufungue kurasa mpya. Sawa, mimi niko tayari kuanza upya na nyinyi. Baraka. Itaidi sana kwa karibu na mwenzio hapo. Nashukuru sana. Vipi sasa, mbona upokee simu? Sio muhimu sana. Ni Jenifa anapiga. Ina maana Jenifa sio muhimu kwako? Baraka. Hivi unanielewa kweli mimi ninavyokuambia mimi nataka kuwa mpya? Hivi unanielewa ninavyokuambia mimi nataka mambo yangu ya zamani yote niyaache? Unanielewa? Ni mambo ya zamani. Nayaacha. Sawa, nimekuelewa. Sio kunielewa.
tuzaliwe kuwa wapya. Tuache ujinga wote ambao tumefanya hapo nyuma Baraka. Sawa, tumeshazaliwa kwa sasa, tumeshakuwa wapya. Toto wa yunga. Vipi, unaionaje hali ya hewa ya Iganzo? Anyway, nimekuletea mkate huu hapa. Maana yake nimeona vibanda vimefungwa vya chipsi. Nimekuta duka moja tu nalo wameuza mkate tu. Bahati mbaya hata soda pia hamna. Nimebeba hivi. Sema kwa kuwa wewe ni superwoman, utatumia tu maji. Kwa hiyo baada ya kunikalisha muda wote huo hapa nyumbani kwako, ndio unakuja sasa hivi na mkate. Umeletea mkate mimi wa nini? Ili uaje. Mimi nikajua hii jela kidogo itakuwa imekufundisha. Kumbe bado machapele hivyo hivyo. Nisikilize. Mimi najua utakuwa na njaa. Unajivunga tu hapo. Kula huu mkate, na unavyokula huu mkate kumbuka kwamba mimi na wewe bado hatujamalizana. Na mbona unajifanya una bidii? Kwa wewe mimi unavyonitazama mimi unahisi mimi ni mtu wa kujalijali sana. Sana kujali wewe una nini? Eh? Nipo hapa kutimiza tu haki za kibinadamu. Sawa. Usije ukafia humu ndani mwisho wa siku nikapata makesi ya bure. Kula huu mkate. Wewe kaka unajua mimi sikuelewi. Hivi unataka tumalizane vipi? Na umenifungia humu ndani hizo pesa zako utazipata wapi? Kwa kukaa humu ndani. Basi utakuwa ni mjinga wa hali ya juu. Manake uwezi ukasema kwamba nimekufungia muda wote ule ndani, hujafanya mawasiliano yoyote na ule kibaka mwenzio ule. Ah, ehe, umewasiliana naye, umefikia wapi? Hajapokea simu. Hata hivyo hiyo hali nilitegemea tu kwa sababu mara mwisho hatakuwa na mawasiliano mazuri. Na kuonea huruma sana. Na unahisi mimi natania, si ndio? Humu ndani utoki mimi bila kunipa hela zangu. Sijui kama unanielewa vizuri. Oho, shauri yako. Nitakupatia simu yangu. Simu? Hem tuone simu yako. Mkenye ya kambola kasimu kanonekana kakike. Afu mbona hii waki? Itakue imezima chaji. Itakue imezima chaji au imezima chaji? Uwe simu si unayo. Simu hii wako mini ya chie ni otoki zao. Nitole laini zangu. Ya so mbaya kwa kuwa sina simu. Na haka kanonekana kapia kwa kata nisaidia upeleze. Simu hizo, malaisisha. Shika laini yako. Hapa sasa ndo umetumia akili yako. Umetumia ule ujenifa wa yunga. Simu kweli nimeipata na adhabu yako inaweza ikawa imeishia hapa. Ila angalizo. Saizi ni saa 6 ya usiku. Kwa hiyo, uamuzi ni wako. Unaweza ukaenda au kama utahisi usalama wako ni mdogo, unaweza kulala tu hapo hapo. Sasa hivi saa 6. Wewe kaka unalo mbaya sana. Yaani mpaka sasa umeniweka huko ndani kwako. Mimi narudije huko nyumbani na unajua sasa hivi ni usiku, mimi mtoto wa kike natembeaje huko barabarani. Upo ulikuwa unanichukulia hizi. Mimi kweli nalo mbaya kinoma. Na hata hivyo nashangaa kabisa, sijui kwa nini imekuwa hivi. Nimewahi sana leo kurudi jua. Tena nimewahi kurudi kwa sababu yako. Mimi huaga nafunga kipindi kuanzia saa 9 saa 10. Nikirudi hiyo saa 10 ndo na mimi nalala. Naita dei waka,
anaingia rodi, mimi napumzika, naingia usiku. Sijui unanielewa. Kwa hiyo umeniingiza hasara ya pili. Kwa hiyo punguza mdomo. Kula mkate huo, mimi nipo ndani huko nimelala. Sawa bwana. Si hayo yote ni makusudi, ulipanga mimi nibaki hapa. Yaani mpaka saa 6 kweli niko hapa. Sawa, nalala. Tuondoka asubuhi. Yeni, umekamatika. Kula mkate huo. Utasukumzia maji. Sawa. Vipi, mbona hujala? Siwezi kula huo mkate. Kwa nini? Umenikalisha muda wote huo ndani kwako, alafu nile huo mkate. Wewe utashindwa kuniwekea sumu huo mimi ni? Kumbe kaoga. Kwa umefikia huko yani uniamini kiasi hicho? Unataka nikuamini? Kwa hiyo yote ulionifanyia na bado unataka nikuamini? Siwezi. Okay, mimi sikulazimishi wewe kuniamini. Unataka utakula, utaki basi acha. Kwanza naomba mimi nipishe nipumzike hapa. Wewe nenda kalale chumbani. What? Wapi? Mimi nikalala chumbani kwako. Nilijua tu kujizungusha kote huko kumbe kuna wako unalitaka. Yaani hapa kwangu umegonga mwamba. Wapi? Chumbani kwako. Mimi hapa niko sana tu. Wewe kaka hiyo naijua. Hivi wewe nikuulize swali. Unamjua mdudu anaitwa Anopheles? Eh? Kwa Kiswahili ni mbu. Sasa wewe kaa hapo. Mbu wa kudonoe donoe, kesho malaria tunakuta rufaa kule. Sawa. Mimi nilijua tu. Wewe niache hapa, mimi nipo hapa sasa. Afu nilikwambia kama una mipango mingine tofauti na hiyo kunidai pesa zako. Hapa kwangu umefika pabaya. Yaani umegonga mwamba. Mimi na Mungu. Mimi namtegemea Mungu. Eh? Sasa wewe nikuulize swali. Mimi na wewe tupo mtu bei huko ndani. Nikiamua kukufanya kitu kibaya unafikiri wewe utanizuia kwa nini? Eh? Na kuonea huruma unawaza vitu vya ovyo ovyo tu. Endelea kulala hapa mjinga. Unanijua mimi. Kaa chumbani. Wewe mkaka wewe unijui. Mimi? Ni mkaka mimi naona mimi rahisi sana. Hapa niko sana tu. Jaina niuma sana. Sijui nile. Kwamba naweza akamenyokea sumu. Sidhani. Maana angetaka kuniua si angeshaniua tangu muda ule asubuhi. Ee Mungu. Namba simama na mimi. Nile hichi chakula hata kama kina sumu. Nisidhulike. Ondoa hiyo sumu kwa uwezo wako baba. Thank you.
katoto jinsi kalivyo kazuri. Kwa nikaache vivi kaende. Kwa ndakuwa nimeonesha unyonge sana. Katoto kameamua kuondoka bila hata kuaga. Ila nimekanyosha. Kataenda kusimulia huko kwa Uyunga. Shenzi. Shem. Shemeji. Shem. Mbona unanipita kama unioni jamani? Samani shem, namwai je, maana toka amepatwa na msiba hivi hayuko sawa. Amepatwa na msiba? Ndiye. Nani amefariki? Amefariki mdogo wake Zakia. Zakia amefariki? Ndio amefariki na tumezika jana. Sasa hivi nataka nimwai je, maana najua hawezi kuwa sawa akiwa peke yake. Kwa tutawasiliana shem. Zakia. Thank you. Je, mimi nilipita tu hapa kukupa pole ya msiba. Lakini nilichokutana nacho hata sijategemea. Sio mbaya. Kwa sababu umeshafahamu vitu ambavyo hakuwa unavijua awali. Ni inamaanisha mimi sina umuhimu kiasi hicho. Kwa nini swala zito kama hili umeamua kunificha muda wote huu? Yaani kiukweli ulikuwa una umuhimu mkubwa sana kwenye maisha yangu. Lakini kwa saizi kila kitu kimebadilika. Niache mwenyewe. Niache nipambane kwa ajili ya mwanangu. Unamaanisha nini? Zakia nilipoteza kwa uzembe wangu. Lakini huyu nitamlinda. Sitoruhusu aende mbali. Wala mimi nikae mbali naye. Ni vipi kuhusu mimi na wewe? Yaani kiukweli mimi na siri nyingi sana. Kiasi kwamba ukifahamu hata siri yangu moja, utatamani kabisa kuniangalia usoni. Nahitaji kuwa baba bora kwa ajili ya mwanangu. Kwa hiyo unataka kuniambia mahusiano haya ndio yamefikia mwisho? Hapana. Muda bado. Ila kwa sasa niache nirekebishe makosa yote ambayo nimeyakosea. Na kama iliandikiwa mimi kubaki na wewe, itakuwa hivyo.